Karibuni sana ndugu wapendwa wanaonisikiliza, hasa wanaojifunza masomo yetu haya ya kutambua nabii wa uongo. Na somo letu linatoka zaidi katika kitabu cha Mathayo sura 24 na mstari ule wa 11 ambao unasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na tulishajifunza vipengele vinne, na leo tunaenda kwenye kipengele cha 5 ambacho kinasema, nabii wa uongo ananyofoa kipande cha andiko kuhalalisha au kupindisha ili kuhalalisha uongo. Nabii wa uongo ananyofoa kipande cha andiko au kupindisha ili kuhalalisha uongo. Ananyofoa tu kipande cha andiko kidogo, hasomi andiko lote, anafanya kwa makusudi ili apindishe ili kuhalalisha uongo wake. Tutaanza na nabii wa uongo ambao ni baba wa manabii wa uongo ambaye anaitwa Shetani. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 na mstari wa 16 hadi wa 17, Biblia inasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utakufa. Ubaki na neno hakika utakufa. Huyo ndiye Mungu anamwagiza Adamu. Anamwambia matunda yote ya katika bustani unaweza kuyala, lakini matunda ya mti wa mema wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Na akamalizia kusema hakika siku utakapokula utakufa. Sasa sikiliza sasa. Mwanzo hiyo sura ya 3 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Huyo ndio mwanamke sasa anamwambia nyoka, anamjibu nyoka. Sikiliza sasa jinsi waongo na nabii wa uongo ambayo ni Shetani anavyonyofoa andiko au anavyopindisha. Kwa Kiingereza tunasema kutwist. Anapindisha kidogo ili kuhalalisha uongo. Anasema nyoka akamwambia, mstari ule wa 4, akamwambia mwanamke, hakika ni ile ile imebaki kama ilivyo. Ndio ameongeza hamtakufa. Mungu amesema mtakufa, yeye akaweka tu hamtakufa. Hiyo ndiyo asili ya nabii wa uongo aliyoirithi kutoka kwa baba yake Ibilisi. Kwa maana Biblia inasema kwamba Ibilisi ni baba wa uongo. Sasa tutaenda kuangalia mifano michache katika Biblia, na tutaangalia jinsi watu wanavyopindisha siku za leo, kwa sababu wamerithi kutoka kwa baba yao nabii wa uongo aliye akamleta mpinga Kristo, na huyo mpinga Kristo amezalisha wafuasi wengi ambao nao ni manabii wa uongo. Kwa sababu mpinga Kristo ni mtu yeyote, kama nilivyosema, anayekataa Yesu sio Mungu wala mwana wa Mungu, huyo ni mpinga Kristo. Anayesema Yesu hakufa, hakuzikwa wala hakufufuka, huyo ni mpinga Kristo na ndiye nabii wa uongo. Sasa hebu tuangalie katika kitabu cha Mambo ya Walawi uone jinsi Biblia inavyosema na jinsi gani watoto sasa wa huyu mpinga Kristo au manabii wa uongo wanavyopindisha maandiko ili kutaka kuwadanganya wengi. Biblia inasema katika Mambo ya Walawi sura ile ya 11 mstari wa 1 hadi ule mstari wa 8, Biblia inasema, Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa ndiyo wanyama wenye uhai mtakao wala katika hayawani wote walio juu ya nchi, kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua katika hayawani, hao ndiyo mtakao wala. Nisikilize, pamoja na hayo wanyama hawa
hamtawala katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato. Namba moja, ngamia, kwa sababu yuacheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Sikiliza, yeye ni najisi kwenu. Ngamia ndio Mungu anaagiza. Anasema namba mbili, na uibari, kwa sababu yeye ucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na sungura, kwa sababu ucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu. Msile nyama yao, wala msiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu. Sasa unasikiza manabii wa uongo waliozaliwa na nabii wa uongo, huwa wanapindisha. Utakuta mtu anashupaza mpaka mishipa ya shingo akisema nguruwe ni haramu, nguruwe ni najisi. Lakini najisi ya kwanza ambayo Mungu ameitaja ni ngamia. Huyu anayesema nguruwe, kwenye andiko hilo hilo ambalo Mungu amekataza, Mungu amesema haramu ya kwanza, najisi ya kwanza ni ngamia. Huyu ndiye anayesherekea kwamba tumechinja ngamia, tunakula ngamia, wakati Mungu amekataza ngamia akisema ni najisi. Lakini anakuja kusema nguruwe, na anaweza kusema tu, nyewe mnaokula nguruwe, nyewe mnakula haramu, hivi na hivi na hivi. Anashindwa kuelewa kwamba nguruwe ni namba ya chini kuliko ngamia. Ngamia ndiyo najisi ya kwanza ambayo Mungu ameitaja. Na kama Mungu amesema kitu ni najisi, ni nani ambaye anaweza kugeuza aseme sio najisi? Kwa hiyo Mungu akisema ni najisi, ni najisi. Sasa hapo ndio watu hawaelewi, na hawaelewi vipindi vya chakula, kwamba kuna kipindi Mungu alikataza chakula hiki isiliwe, lakini kuna kipindi cha Bwana Yesu alisema kila chakula kinaweza kuliwa, kwa maana mwanadamu hatiwi unajisi na chakula. Sasa manabii wa uongo wanang'ang'ania, ananyofoa tu kipande, anang'ang'ania na hako sehemu zingine zote anaacha, anaona ni halali kwake. Huyo anayekataa nguruwe akisema ni najisi, lakini anakubali ngamia. Sasa ndio ujue kwamba manabii wa uongo kazi yao ni kunyofoa kipande tu cha andiko ili ahalalishe uongo wake. Na ndivyo walivyofundishwa, kwa maana nabii wa uongo alishawafundisha. Na kwa sababu nabii wa uongo alishafundisha uongo, kwa hiyo wameamini uongo na wamejifunza mbinu za kuulinda uongo wao. Lakini leo nakuja nikuambia ukweli kwamba utaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka huru. Kweli ikusaidie kukuweka huru kwamba chakula akimtii mtu unajisi, chakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa chakula. Mungu atavitowesha viwili, tumbo na chakula. Mwanadamu ambaye anayeenda kwa Mungu ni roho, si mwili. Kwa hiyo unakuta manabii wa uongo wanashughulika sana na mwili, lakini mwili huu unabaki hapa udongoni. Ulitoka udongoni, ukirudi udongoni, kazi kwisha. Nisikilize jambo lingine ili unielewe jinsi manabii wa uongo wanavyotumika kubadilisha andiko ili wafae kwa uongo wao. Nitasoma kuhusu, nitaongea kipengele kinachosema Mariamu kubeba mimba mwezi wa 6. Mariamu kubeba mimba mwezi wa 6. Kuna upotoshaji mkubwa sana hapa. Kuna upotoshaji mkubwa sana. Hebu tusome katika kitabu cha Luka sura ile ya kwanza mstari wa 5. Nitasoma mistari mingi kidogo. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu za zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia.
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili na wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli, nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu, usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Na wale watu waliokuwa wakimngojea Zakaria wakastaajabu kukawia kwake mle hekaluni. Alipotoka hali hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu, naye aliendelea kuwaashiria, akakaa bubu. Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Hata baada ya siku zile mkewe Elisabeti alichukua mimba, akatawa miezi 5, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuiondolea aibu yangu mbele ya watu. Mwezi wa 6, sio mwezi wa 6 Juni, kwa sababu hawa waongo wanafikiri ni mwezi wa 6 Juni. Biblia haijasema mwezi wa 6 Juni, ni mwezi wa 6 wa mimba ya Elizabeth akiwa amebeba mimba ya Yohana. Tumesoma hapo juu, miezi 5 imefika, ule mwezi wa 6 wa ile mimba ambayo ni mimba ya Yohana Mbatizaji, ambayo Elizabeth ameibeba, mke wa Zakaria kuhani. Mwezi wa 6, unanisikiliza? Malaika Gabrieli huyo aliyetumwa kwa Elizabeth, aliyetumwa kwa Zakaria, akatumwa sasa mwezi wa 6. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na Yusufu, jina lake aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Kwanza uchiwe mwezi wa 6 sio mwezi Juni, kwa sababu hapo unasikia mbona Yesu kama ni njiti wa namna gani kama mimba ilibebwa mwezi wa 6? Ni mwezi wa 6 wa mimba ya Yohana Mbatizaji ambayo Elizabeth alikuwa amebeba, sio mwezi wa 6 wa Juni. Nyie manabii wa uongo mnisikilize, sio mwezi wa 6 wa Juni, ni mwezi wa 6 wa mimba ya Yohana Mbatizaji ambao mama yake Elizabeth alikuwa amebeba. Ni sawasawa, mimba inaweza kubeba wakati wowote. Sasa ile miezi inahesabiwa mahali ulipoanzia, sio kwamba ni mwezi Juni hapa. Nyie mnaopotosha watu, sio mwezi Juni. Naomba mnisikilize, sio mwezi Juni, ni mwezi wa 6 wa tangu mimba ya Yohana Mbatizaji ilipokuwa imechukuliwa. Mimba ya Yohana Mbatizaji ilipokuwa imebebwa na mama yake Elizabeth, ulikuwa ikafika miezi 6. Ndio hicho kinachosemwa hapa na Biblia. Na nisikilize, akaingia nyumbani kwake, akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
hao manabii wa uongo wanaposoma wanapotosha tena. Wakifika kwa mwana aliye juu, ataitwa mwana wa aliye juu. Aliye juu ni nani kama sio Mungu? Lakini wanakataa Yesu sio mwana wa Mungu. Wakifika hapo juu wanasoma kwamba mwezi wa sita, wakimaanisha Juni, lakini sio Juni. Hapa Biblia imeshaweka wazi sio Juni. Wakifika kwa mwana wa aliye juu, hawawezi kusema hata siku moja kwamba Biblia itasema atakayezaliwa ataitwa mwana wa aliye juu. Aliye juu ni Mungu peke yake. Huyo Mungu unayemsema ndiye Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu Baba wa Yesu, kwa sababu ni mwana wa aliye juu. Ni Biblia nasema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataitwa mwana wa aliye juu. Kwa hiyo nitaka kuondoa huo upotoshaji unaotokea kwamba Yesu kama mimba imebeba mwezi wa 6, amezaliwaje mwezi wa 12? Ni miezi 6 tu. No, sio mimba mwezi wa 6 wa Juni, ni mwezi wa 6 wa mimba ya Yohana Mbatizaji. Inawezekana mimba ya kumzaa Yesu ya Mariamu ilikuwa mwezi wa 3, inawezekana ilikuwa mwezi wa kwanza, vyote vile, lakini inasemwa hii mimba ya Yesu haikubebwa siku hiyo. Malaika anapotangaza mwezi wa 6, anasema mwezi wa 6 wa mimba ya Yohana Mbatizaji. Wakati Elizabeth akiwa na miezi 5 ya mimba yake akatawa, lakini ilipofika miezi 6 ndipo malaika Gabrieli ambaye alienda kwa kuhani Zakaria ndiyo akaenda kwa Bikira Mariamu. Nikuonyeshe sehemu nyingine ya upotoshaji wanaofanya manabii wa uongo. Upotoshaji kuhusu sinagogi. Utasikia Yesu alisali kwenye sinagogi kwa sababu sinagogi maana yake ni msikiti. Sinagogi sio hiyo, ni maana iliyowekwa na waliokuwa wanatafasiri Biblia wa Zanzibar, kwa sababu Biblia ya Union, hii Biblia ya Kiswahili tunayoisoma, imetafasiriwa kutoka kwenye Kiingereza kuja kwenye Kiswahili na watu wa Zanzibar, wa Unguja. Kwa hiyo wa Unguja lazima watafute maana waliokuwa imewazunguka. Kwa hiyo kusema sinagogi ni msikiti sio kwamba imeandikwa kwenye Biblia. Soma Biblia nzima hautakuta kwamba sinagogi ni msikiti. No, hiyo ni dictionary ambayo inasema wanaotoa kwenye dictionary, na dictionary maana zinaongezeka. Kwa hiyo waliposema kwamba sinagogi ni msikiti wa Kiyahudi, bado hata kama tuseme kwamba basi hawajakosea, lakini wanasema ni msikiti wa Wayahudi, sio msikiti wa nani? Maana yake sio msikiti wa watu wengine. Sasa ukisema Yesu alisali kwenye msikiti, basi alisali kwenye msikiti wa Wayahudi, na Yesu kweli alikuwa Myahudi, basi alisali kwenye dini ya Kiyahudi, kwa sababu dini ya Kiyahudi ni tofauti na dini zingine, ni tofauti na Ukristo, ni tofauti na dini zingine unazozijua. Kwa hiyo uking'ang'ania kwamba Yesu alisali msikitini ni kukosa tu ufahamu. Ukitafuta maana nyingine popote hautakuta hilo neno, wala kwenye Biblia hautakuta hilo neno, hautakuta kwamba ni msikiti. Sasa wanapotosha, wanakazana. Ngoja nasema hivi, sinagogi ni nyumba ya ibada, sala na kituo cha kijamii kwa jamii ya Wayahudi. Mimi naendeka sana Uyahudi pale Israeli. Neno hili linatokana na Kiyunani lenye maana ya kutaniko, kwa sababu sinagogi kwa Kiyunani maana yake kutaniko. Kwa hiyo au kusanyiko. Sasa kukusanyika pamoja ni sinagogi, maana hiyo. Na Wayahudi wanakusanyika kwenye masinagogi mpaka leo. Ukienda pale wakitaka kusoma Biblia yao Torati, wanasoma kwenye sinagogi. Wanakutana kwenye mashauri ya kufanya jamii ikae vizuri. Kule Israeli pia kuna neno lingine linatumika, kibuti. Unaona, kibuti ni neno la Kiebrania ambao ni kama vile sinagogi. Kwa hiyo upotoshaji unaendelea hivyo hivyo. Upotoshaji mwingine unaoendelea, unakuta mtu anasema, nilisikia mtu mmoja anauliza, hivi mwezi wa Wakristo kufunga ni upi? Wakristo wana mwezi kamili wa kufunga. Wakristo wanafunga miezi yote, majira yote, saa yote wanaweza kufunga, mradi tu Mungu Roho Mtakatifu amewaongoza wafunge. Na kama kanisa limeweka utaratibu kwamba wafunge mwezi fulani, hiyo ni utaratibu wa kanisa moja. Kwa mfano sisi hapa tunafunga kila mwanzo wa mwezi, tunafunga siku 5. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba hakuna mahali Biblia imesema kwamba fungeni mwezi fulani. Na kama kanisa limeamua kufunga mwezi fulani, hakuna hukumu. Biblia inasemaje? Ngoja tusome katika Wakolosai. Unisikilize vizuri. Unajua kuna watu wanataka kupotosha sana. Wapo kwa ajili ya upotoshaji.
Na kwa sababu wapo kwa ujio upotoshaji, sisi tunataka tuwasaidie watu wajue kwamba hakuna sababu ya kupotoshwa, wanatakiwa waijue kweli, wajue kweli. Wakolosai inasemaje? Wakolosai 2 mstari wa 16 sema, mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Kwa hiyo mtu yoyote akitaka kukuhukumu katika hilo, usikubali, kwa sababu Biblia imekataza. Kwa hiyo miandamo ya mwezi haikuhusu chochote. Huo ni upotoshaji, kumhukumu mtu kwamba mwandamo wa mwezi, Mungu hahusiki na chochote katika mwandamo wa mwezi. Mungu ni Mungu wa majira yote, saa yote, wakati wote. Kwa hiyo kama ukitaka kufunga, funga unavyotaka. Si lazima ufunge kundi. Mnaweza kuamua mfunge kama kundi, kama kanisa, au mfunge kama kikundi, lakini hakuna mwezi maalumu ambao umeweka katika Biblia kwamba huu ndio mwezi wa kufunga. Na unajua wapotoshaji huwa wanajifanya kama wanajua sana. Wanafikiri kwa mfano kusema neno saumu, wanasema neno saumu ni neno hili linahusu hivi na hivi. No, walio tafasiri neno saumu ni watu wa Unguja. Na wakisema neno saumu haijawa vibaya. Kwani kusema saumu ni mbaya? Si Kiswahili tu. Kusema saumu sio mbaya. Kama saumu ya kweli ni hii na hii, ni sio mbaya. Lakini sikiliza, mwanadamu aishi kwa haya mambo, kwamba Biblia inasema usihukumiwe kwa sababu ya mwandamo wa mwezi, usihukumiwe kwa sababu ya sikukuu yoyote, usihukumiwe kwa sababu ya vyakula cha aina yoyote. Kwa hiyo huo ni upotoshaji unaofanywa na watu, hasa manabii wa uongo, kutaka kuwapotosha watu. Usipotoshwe. Haya ndiyo mafundisho ya kweli ya kukutoa kwenye upotoshaji. Biblia inasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kweli ni Yesu Kristo. Umjue Yesu, ulijue neno lake, uishi maisha ya kumpendeza yeye. Hakika utakuwa umefuata njia ya kweli na uzima ya kukufikisha kwenye uzima wa milele. Neno litaendelea.